Nimefanya pregnancy test tatu. Na zote zimetest positive. Kuna ball. What are we going to do? Ati? Ati, we? Eh, we have to handle this. Ay, upapana. Ay, you ball. Inabidi mtoke. Auntie, shati ni ya nani? Hii, ni ya Moses. Hii, kwanza iko na uchafu. Mimi sipendi kutupa nguo, lakini hii naona nikifanya duster. Yee, tulewira. Okay. Basi nipe namba yako. Zii! Basi wezi main kama unanibai ya drink. Ah. Nafaa kufika wax. Okay, so. Okay, walai. Hii ni vumbi ya Misri. Ulipata wakimpiga. Nini, nini? Please niambie ni prank. Please niambie ni prank. Si prank. Mbona dudako pregnant? Mbona Hope ako 4 weeks pregnant? Why are you being hard on her? Bella unaweza kuwa human for once. Uni sister yetu mdogo unaongelesha hivyo. Mwenye kuna ball. So, ni yeye wa kwanza kupata ball Misri. Chona atuwezi triti kesi tu hivyo. Bella nini mbaya? Vile Jona amesema ni ukweli. Sio mwisho wa dunia. Tutaresume toi. Hope lazima tuambie mtoto ni wa nani juu. Mimi sitalea mtoto sijui baba yake ni nani. Stop. Usi. Usi, unasikia?